Vipi mtu wangu wa nguvu na sababu ya sanjiliwa na hii ni Jireals TV. Kama ndo mara ya kwanza umejiunga na mimi, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ama video zingine ambazo ziko hapa Jireals TV. Lakini ukifanya hivyo za kufanya jambo la msingi sana kuweza kuungana na mimi katika video zangu nyingine zijazo. Leo katika video hii tutakwenda kuangalizia mambo makuu matano ambayo unatakiwa kuyafahamu katika application ya YouTube ama website ya YouTube. Na mambo hayo wengi tunajua YouTube sasa hivi imekuwa inaendesha maisha ya watu ama imekuwa ndio burudani kubwa kwa sasa kwa watu wengi, kwa sababu huduma za msingi ambazo ndio tunazungumzia burudani, michezo na vitu vingine, kwa urahisi watu watumia simu za mkononi, tunatumia YouTube kama TV yetu. Tuende tukaone hizo vitu vitano ambavyo ni vya msingi sana tunatakiwa kuvifahamu. Tuingia katika YouTube hapa. Ukishafungua application ya YouTube, tunakwenda kuangalia hivyo vitu vitano. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunatakiwa kulifahamu kwenye YouTube channel ni kuhusiana na searching contents. Kwa mfano sasa hivi kwenye simu yangu nigusa hapa sehemu ya search na inaonyesha kumbukumbu ya vitu ambavyo nimeshakwisha kuvisearch. So hii mtu asijue kwamba nimesearch kitu gani ama ndio kutoa hii kumbukumbu hapa kwenye hii setting ya YouTube, ni rahisi kabisa. Cha kutakiwa kufanya ni kufuata hizi steps zifuatazo. Utagusa kialama cha kulia hapa cha profile juu upande wa kulia. Baada ya hapo utakiwa kugusa sehemu iliyoandikwa setting. Ukishagusa sehemu ya setting, utakwenda sehemu imeandikwa history and privacy. Utagusa history and privacy. Hapa kuna sehemu ya kuclear watching history. Kwa mfano, nikiwa nimeangalia video nikaistopisha ama nimeimaliza, inakwenda kujisave automatic kwamba nisha kuangalia hiyo video. Lakini pia kwenye sehemu ya kuclear searching history, kwamba vitu hivyo visearch kwenye mtandao wa YouTube vinakuwa deleted. So nikitaka kufuta hizi history, nitakuja kufuta hapo, nita confirm kwamba nifute. Utasubiri baada ya muda, ukiwa umewasha data itakwambia searching history have been cleared, kwamba siwezi nikakuta zile searching history tena hapa kwenye hii nani yangu. Masha zishapotea, ni kwamba nimefuta zile history. Lakini pia hapo ni kwamba kuna watu kuto umeangalia video, ukigusa sehemu ya library huku chini itakwenda kukuonyesha video ambazo umeziangalia kwa siku ya nzima. Kama ni video tano unapata kuziona. Nikiscroll hivi naona video ambazo nimezitazama mimi kwa hivi karibuni. So ili kufuta hizi watching history pia ni pale pale na kwenda katika setting na kwenda kufuta hii kwenye kile kipengele kimeandikwa clear watching histories. Ukienda ku clear hapa ile watching history, ile list ya video ulizoziangalia tayari zinakuwa zimeondolewa. Kwa hiyo si rahisi mtu kuweza kujua umeangalia vitu vya aina gani katika mtandao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunakwenda kuliangalia hapa ni kuhusiana na quality ya video. Kwa mfano, watu wanafuatilia video za tech kwenye mtandao wa YouTube. Tech inamaanisha video za ufundi ama mafunzo fulani kwenye mtandao. Utakuta mtu anaangalia jinsi ya kuweza kufix tatizo kwenye kompyuta ama kwenye simu, lakini kutokana na picha kukosa ubora, kushindwa kusoma kitu kinachoonyeshwa pale kwenye video. So ili kuweza kuongeza ubora, assume sasa hivi tutakwenda kuplay hii video, nitaitoa sauti ili siweze kudisturb, okay? Ili siweze kuleta copyrights. Kwenye cheze halafu ni kuonyesha jinsi ya kuweza kuongeza quality, ni rahisi kabisa. Kuweza kuongeza quality. Sasa hivi video imeanza kama hivi. Nikitaka kuongeza quality ya hii video ni rahisi. Nitakiwa kuiclick hapa, nita pause. Kwenye video yangu upande wa kulia juu kuna kialama cha setting. Hiki hapa utakigusa kialama cha setting. Ili kuongeza quality ya video utakigusa sehemu ya quality, halafu utaweza kuswitch kwenye sehemu ya high picture hapo resolution. Ukienda ku play video itaonyesha kwa quality yake ile ile kubwa. Hilo. Jambo la tatu ni kuhusiana na hii ya kukria hii tab, inaitwa accessibilities kwenye YouTube. Unapokuwa unacheza video kama hapa sasa hivi, inakuonyesha hapa juu kwenye hii video unayoicheza, kuna vitu vingi, kuna hiki kialama cha mshale, kuna setting, kuna hiki imeandikwa CC, kuna hiki cast, kuna pause, kuna dakika kurefresh ama 10 second forward, kuna 10 second back, zote ziko hapa. Sasa jinsi ya kuweza kutoa huu uchafu ukiwa unaangalia video hapa hivi vipengele visionekane ni rahisi. Utakiwa kurudi nyuma hapo kwenye simu yako, utaingia upya kwenye setting hapa juu kwenye user sehemu ya profile. Ukishabonyeza utachagua sehemu imeandikwa setting hapa kwenye setting. Kisha kuleta hapa kwenye setting, utapandisha hadi chini huku sehemu ya pili kutoka mwisho imeandikwa accessibility. Utakwenda kugusa sehemu ya accessibility, utakwenda kuizima accessibility. Ukirudi kwenye video yako ukiwa unaiplay, utaona ile huduma itakuwa imepotea. Kama utakuona sasa hivi, vile vitu vimepungua, ile 10 second forward imetoka. Kwa kiplay video hivi ukiwa unaangalia, inatoka yenyewe automatic na disappear bila kutouch screen ya simu yako kama ilivyokuwa hapo awali. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne lingine ambalo tunataka kulitambua sasa hivi ni kwamba kuna time unataka kudownload video kwenye mtandao wa YouTube, lakini video ile inashindwa kuweza kusave katika
YouTube app yako, kwa sababu unaweza ka download YouTube app video na ikajisave kwenye YouTube, ili hata baadaye hauna bando unaweza kaingia na kwenda kuangalia zile video ulizokuwa umedownload. So mfano hapa nitafute video fupi ambayo ipo kwenye YouTube niweze kuidownload halafu tuone. Sasa hivi nikisema nataka download video halafu inagoma, jinsi ya kuweza kufix ni rahisi. Video fupi mfano hii, nitakwenda kuplay hii video. Nikisha play, let's see, nataka download hii video. Sawa, nataka ni download hii video ya huyu jamaa. So napotaji ku download hii video, nagusa sehemu ya download hapa, lakini naambia waiting for wifi download. So hapa hii video haiwezi ka download kwa sababu connection imesetiwa kutumia kwenye wifi. Kama simu yako inatumia wifi itakwenda ku connect na ita download, lakini kama hautumii wifi utumia data kwenye simu yako, umewasha data, hauwezi ka download. Jinsi ya kuweza kufix tatizo, unatakiwa kufanya yafuatayo. Step ni moja, narudi unagusa ile sehemu ya profile, unachagua sehemu ya setting. Ukishaingia katika setting, utakiwa ukifahamu pia ni kingine kuhusu simu andikwa downloads. Hapa kwenye download unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Hapa kwenye download unatakiwa uchague, kuna sehemu imeandikwa download over wifi only, and download kupitia wifi tu, so utakwenda kuizima hapa. Ukishaizima ni kwamba ikiwa umeunganisha wifi ili uweze kudownload au kutumia internet ya wifi, utadownload ya vitu vyako. Kama unatumia data ya kawaida, utadownload vitu vyako. Kwa design hiyo unaweza ukafix hili tatizo la kudownload hiyo kitu cha nne. Na cha tano cha mwisho, jambo la mwisho la tano ambalo unatakiwa kulifahamu katika YouTube ni kitu kinaitwa private browsing ama private section. Kwa watumiaji wa internet wengi wanajua kwamba unapokuwa unatumia internet kuna muda unataka kutumia browsers ambazo ziko private. Kwa mfano, tumeona sasa hivi tumeenda kufuta matukio kwenye YouTube, lakini unapokuwa unatumia private browser ni kwamba haitakuwa ina save zile taarifa zako. Kwa mfano, umeweka account yako kule, ni pale ile tunapoweka ile email yako ndio unaangalia tu. Ukishatoka ile email inakuwa imelog out yenyewe na taarifa zote ulizozifanya kule haziwi recorded kwenye kifaa chako. Kwa mfano, ili kuweza kuswitch kwenda kwenye hiyo incognito, kwa jina inaitwa incognito. Kwa mfano, unapogusa sehemu ya profile yako hapa juu, unaangalia kuna section inaitwa turn to incognito. Kwa ukigusa hapa unafungua tab ambayo ni ya private. Kwa hiyo nikija hapa sasa hivi ndio nitakazoziangalia hapa, hata nika log in, nikaweka account yangu, hii account itakuwa hainitambui ama haisave hizi taarifa, hata nikampa mtu yote hii simu yangu hata kwenda kuona hizi taarifa za private, kwa sababu itakuwa na browse nje ya YouTube. Sasa hivi niko kwenye YouTube, lakini nakuweka kwenye page ambayo ni ya pembeni, siwezi kuweka taarifa zangu kwenye YouTube. Kwa hiyo kupitia hivyo unaweza ka browse private vitu unavyoviangalia hapa, inaweza ikawa ni siri na vitu vingine. Tusubiri sana jiliwa na hingi Rewards TV. Kama video yangu umeenjoy, tafadhali subscribe hapo chini, lakini Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kama Rewards TV.